numva nsubiriye gukunda kuko gukunda bimbabaza umutima uwo nakunze yamibukiye. Watu wangu wa power, good morning, good afternoon, good evening, good whatever time it is mazim not watch. Welcome back to the Culinary Counter. My name is Monene na leo si niko na msanii mmoja wa power sana kwa show mazee. Bro, inakuwaje? Fresh kama kawaida, kama dawa. Kama kalambwada. Yeah. Ala isambia viewers, wewe ni nani? Mimi naitwa Emery Joe. Ya, jina maarufu Emery Joe. Mwanamuziki wa hapa hapa East Africa. Toka nchini Burundi. Umesema unaitwa Emery Joe. Emery Joe jina la uzungu, ile jina mimi najua lako ni msanii. Labda watu wananiita msanii kwa sababu wanavyoniona. Okay. Najua mwanamuziki pia kiangalia anapopitia anavyovaa, anavyofanya ni lazima watu waone tu. Kwa sababu mimi naona tu watu wananiita msanii lakini jina langu ni Emery Joe. So unatuambia jina msanii limetokana na mavazi yako, vile unavaa, unajipresent yani kama msanii yani. Mimi sijui, watu ndio wanaona hivyo kwa sababu watu wenyewe ndio wananiita msanii. Okay. Au sio? Yeah. Okay. Others bro mazee, nimekutafuta for so long mazee, kuna time tulikosana kidogo, ulikuwa hapa Kenya ukaenda Burundi. Tena sasa hivi nimeweza kukupata, nimesema lazima ni kama hapa Mesh Production mazee, ndio tuweze kupatana na tuongee maneno mbili tatu kuhusu story yako ya muziki. Na pia ndio pia wasiweze kujua mazee Emery ni nani. Otherwise bro mazee, story yako ya muziki imekuwaje, like umejipataje kwa historia ya usanii? Tuachie hapo kwanza bro. Umejuaje kama niko hapa? Maana mimi nimenipigia tu simu. Mimi nikawa kwa mambo zangu studio hapa nafanya fanya napiga vinanda zangu hapa naandaa mambo zangu na kumbe kuja na kamera bro, sio poa. Lakini hizo unajua lazima tu promote bana wasanii. Tunasema lazima tukama tupatane na Emery. Naweza sema ni vizuri wakati mwingine pia. Naona kama sasa hivi tumesimamisha kazi ambayo tulikuwa tunafanya, lakini pia hii ndio kazi ya ndani ya industry yenyewe. Okay. Yeah, mimi niko hapa ndani ya Mesh Production. Hii ndio studio sasa hivi nafanyia kazi. Huyu hapa ni Enric, producer wangu, anasaidizana na Mesh mwenyewe hapa. Yeah. Niko hapa yani niko jikoni, kuna vitu vingi naandaa. Alas, tumeshukuru sana kwanza kwa hiyo opportunity ya kuweza kuturuhusu pia tukuoji kidogo mazee, tunaelewa uko kwa kazi na hatutachukua muda wako mwingi, lakini bila kupoteza wakati bro, nizaambia viewers mazee, umejipataje kwa historia ya muziki kwanza? Kirudi nyuma kidogo, babangu ni mwanamuziki wa kitambo sana huko Burundi. Sasa katika familia ya watoto nane, nilijipata mwenyewe ndio nimeshikilia ile chumu ya babangu. Yaani mimi ndio niko na kipaji cha muziki. So ninaanza kuimba nikiwa mtoto mdogo hivyo, kitu kama mwaka 2008 hivyo. Hapo ndio ninaanza kujisikia na mambo za music, nikaandika. Tukawa na sauti yangu vile nilivyokuwa naimba nikiwa shule, nikiwa wapi. Watu walienda wakisema nina sauti nzuri naweza imba. Nikapata bidii, nikaanza kuandika. Na mwaka 2011 ndio niliweza kuingia studio. Nakumbuka wakati huo nilikuwa form 3. Yeah. Form 3. Hapo ndio niliweza kuingia studio, katunga nyimbo yangu ya kwanza na producer fulani anaitwa Raiza Classic, huyu sasa yako Wasafi kwa Diamond. Huyo ndiye alikuwa producer wangu. Kanifanyia ngoma ya kwanza kabisa na ikapenyi kaiti. Burundi nzima katambulika, Rwanda kavuka kwa sababu ilikuwa ngoma ya Kirundi, maybe haikuweza kufika huko. Lakini nilishukuru sana, nikapata motivation, nikaendelea na muziki kuanzia hapo. Actually bro, talking about wimbo yako ya kwanza vile ilivuma mazee, nimekuwa nikiangalia pale kwa mtandao na naona mazee umeshafika kwa mainstream ya muziki pale Burundi. Inakufanya unahisiaje mazee ukiwa kama msanii mmoja wa wale wasanii wanatambulika ama wanasikizwa sana pale Burundi? Mimi najisikia vizuri kwa sababu naona hata kama siwezi sema nimepata mafanikio makubwa sana kwa muziki, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna tunzo tofauti niliwahi kupata nchini Burundi mwaka 2012 na 13 hivyo, wakati ambapo sijafika hapa Kenya. So nashukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo, na muziki bado napambana. Unajua muziki ni safari, ni njia ya maisha, na mimi bado naendelea. Na nina hope kwamba mazuri yako mbele zaidi. Kama unavyoona mwenyewe bado nafanya. Kweli kabisa. Athes bro, umerudi ukatuambia babako alikuwa msanii, alikuwa mwanamuziki. Ukachukua kipaji kile, sasa kwa ndugu wako wanane, wewe ndio umeweza
kuchukua kile kipaji cha babako. Bado babako anaimba kwanza. Babangu haimbi kwa sababu sasa hivi ni mzee. Okay. Babangu ameshakuwa mzee na alipoona kama mimi nimeanza kuimba, alisema basi chikiria wewe hapo. Pale nilipoachia wewe endelee. Lakini ni wale wasee ambao wanatambulika nchini Burundi, waliimba kitambo sana. Zikifika wakati anahitajika, na nilikuwa naona kiwa mdogo interview zinamfuata nyumbani, anaongelea mambo ya muziki wa kizamani, sio kama wa sasa. Sasa mzee labda hakuweza kuvuka maboda afike mbali, lakini ni msanii ambaye anajulikana Burundi kwa kitambo sana wa zamani sana. Yeah, na heshima yake bado iko pale pale. So kwa ufupi, babako mzazi amekubali wito wako kwa muziki. Ya, amekubali. Ilikuwa vita sana wakati ambapo nilikuwa bado shule, high school, vitu kama hizo, lakini sasa hivi unajua nishakuwa mtu mzima. Nilisoma, nikamaliza, nikaingia university, nikamaliza. Sasa hivi niko kwa njia ya maisha sasa. Muziki sasa niko nafasi ya kuweza kufanya muziki na kufanya pia biashara zangu, sababu si muziki tu nafanya, mimi nafanya pia biashara zingine huko pembeni, you know. Yeah. So bro, tuongele safari yako kutoka Burundi kuja hapa Kenya. That is one very interesting journey, ningetaka kuelewa mazee. Ikakuwaje mazee ukatoka Burundi unatambulika, una jina kule, lakini umeamua kuja hapa Kenya. Safari yako mazee, hebu tugusie kidogo bana, safari imekuwaje? Yeah, ni kama kawaida tu katika maisha, unapoona umezaliwa sehemu fulani, unafanya biashara sehemu fulani, mtu anataka kupanua, yani biashara ikue zaidi. Nipoona kama muziki Burundi nimeshika, nchi yote inanitambua mimi kama Emery Joe. Na nisema kwa sababu gani hawezi kunijua Rwanda? Kwa sababu gani hawezi kunijua Tanzania au Kenya? Lakini mtu anaangalia the best, ile place ambayo anaweza aenda, I feel comfortable, I invest, aweke vitu zake, yani biashara zake zote ziende sawa, kaona tu nivuke Kenya. Nilikuwa na nikuja hapa kwa njia kabisa ya kupanua muziki wangu na talenti yangu. Ya, nakumbuka mwaka 2015 hivyo ndio niweza kufika hapa Kenya. Nilikuja connection, nilikuwa nimepewa connection na Kidum. Unajua Kidum Kibido? Kidum tunamtambua, tumemwona pia pale TPF. Bado ana shine sana bana, anaendelea kuproduce mangoma, tunamwona kwa mashopa Nairobi na anafanya kazi safi sana. Ya, babu sasa yule Kimziki, sio baba, yule Kimziki sasa ni babu. Ya, kwa sababu nilipokuwa nyumbani tulikuwa tunazungumza na yeye. Tunazungumza kwa simu, anambia bro we come hapo, kwa sababu mimi ananijua, anajua kama mimi nina talent kubwa sana. Sasa akasema kuja hapa Nairobi nikuonyeshe vile utafanya. Lakini nilipofika hapa kwa bahati mbaya hatukuweza kukubaliana. Labda niingie kwenye management yake, kwa hiyo hizo mabandi zake. Ya, vitu kama hivyo tusiwezi kuongea mengi, lakini hatukuweza kuelewana kiufupi. Ndio nikaona aendele na njia yake, mimi pia niendele na njia yangu. Yeah. So bro, kabla kukuja Kenya, ulikuwa umefanya kazi na Kidum ama ilikuwa makubaliano ukikuja mnaweza fanya kazi na yeye? Yeah, Kidumu ni msewa nyumbani. Ni neighbor wetu huko home. Sasa tangu nilikuwa mdogo yeye alikuwa ananiona. Najua kabisa kama kipaji iko hapa. Sasa ni man tulibaki on contact, tukiongea akiwa huko mimi nikiwa Burundi. Na nilipokuwa huku, nilipokuja huku, tulikuwa na project kubwa sana nataka kufanya na yeye. Tulikuwa tumepanga mambo mengi, korabo, lakini ile makubaliano tu, unajua pia biashara zingine labda zikuwe na zipitie njia halali kwa watu wakubaliane yani. Naweza sema kiufupi tulishindwa kuelewana, lakini kuna nyimbo kadhaa, hata kuna nyimbo tulirekodi na yeye studio ikaishia huko, kwa sababu niliona atakuiachia bila yeye kwa video haitapendeza. Nikaona tu niachie hapo, labda kama itafika wakati uhusiano wetu uruzi kuwa mzuri, hapo tutaweza kufanya kitu kikubwa na nyimbo zetu zitoke au mambo zingine ziendelee. Yeah. So bro, apart from msanii Kidumu hapa Kenya, kuna wasanii wengine wameweza kukutambua hapa Kenya? Yeah, wapo wasanii wengi tunakutania studio. Wapo wasanii wa hapa wengi, wakina Wilipo, wakina Juwakali, wakina Utile Brown, wakina Nadia Mkame, wote ni marafiki zangu. Tunakutania studio kama kawaida, lakini kitu sijafanikiwa ni kupanga project na mmoja kati yao. Lakini mambo ya kwambia, unaona kama sasa hivi nafanya album, naweza achagua yule ambaye namtaka hapa nifanye na yeye, kwa sababu wote ni marafiki, ni ndugu. Tunakutania studio na kazi ni moja. Yeah. So bro, umetuambia uko na project mingi sana za muziki ambazo ziko upcoming, kuna album iko upcoming, na tutangoja kusikiza wimbo. Lakini kando na muziki, umetuambia pia uko na biashara, wewe ni mwana biashara.
zatuambia biashara gani unafanya hapa Kenya? Unajua bro, muziki wakati ambapo ujaanza kuleta, mtu afai kukaa hivyo. Ndio naambia hata wasanii wengine ambao ni upcoming kama mimi. Muziki kama ujaanza kuleta, fanya biashara zingine. Hustle. Nasikia hapa Kenya siku hizi kila mtu anajiita hustler, hata mimi ni hustler. So mimi nafanya kazi ya kuuza viatu. Yeah. Kiufupi ni hivyo, nauza viatu. Fit and Smart online, Facebook. Niko na shop hapo Pangani. Ya, viatu. Wakati mwingine pia nisemeje? Yeah, kiufupi mimi nauza viatu. Ule mtu anahitaji kiatu yoyote, tapi yoyote, tafuta Emery Joe. Watu wangu hapa wa mnasikia mzee Emery Joe aka msanii mzee akona shop ya viatu pale Pango, na amesema jina ni Fit and Smart. Fit and Smart, na utampata kwa mtandao pale kwa Instagram, kwa Facebook, na pia kwa WhatsApp business ni kidhani pia utapata namba yake pale, ataweza kuinteract mambo ya biashara na mambo ya muziki. Handle zako, yani wape handle zako pale kwa mtandao kama Instagram hivi, Facebook, maliweza kupata kwa mambo ya biashara na muziki. Ukiingia Facebook utaandika Fit and Smart, hapo utaona Emery Joe picha yangu na cover uko undercover ya viatu. Ukiingia Instagram uandike pia hiyo Fit and Smart, utaona niko online. Ukikuja hapo Pangani, address itasumbua kidogo, lakini ukiwa online nitakupatia location. Yeah, kama utakumetaka kutembelea shop vitu kama hizo, karibuni mazee. This bro, na experience yako so far hapa Kenya iko aje mazee, kama msanii iko aje? Mimi niko sawa, wanajisikia nyumbani. Kenya nyumbani, East Africa bana, hapa tuko nyumbani. Sina mengi, najisikia kama niko nyumbani yani. Maneno mawili matatu kwa Wakenya sasa juu. Sasa hii ni market mpya mazee. Unataka sasa, already wewe unajulikana pale nyumbani Burundi. Lakini sasa hapa umekuja ukapata watu wapi? Hii ni market mpya mazee. Maneno mawili matatu kwao sasa. Mimi ni kijana yenu, mimi ni ndugu yenu, mimi ni brother yenu. Ningeomba kama support mimi kama msanii mwana kipaji upcoming wa muziki. Mimi ndio mwandishi, mimi ndio mwimbaji, na mimi ndio performer. Ile wakati ambapo mtu anahitaji au ninahitaji nifurahishe mambo zako huko, napanga za sherehe zako, mimi niko pale kila wakati. So ningeomba munifollow Instagram Emery Joe, ningeomba muangalie pia YouTube yangu, YouTube channel yangu Emery Joe. Msubscribe, muweke comment zenu kwa hizo nyimbo zangu ziko hapo. Page zangu hii Facebook, kisearch Emery Joe jina ni moja official, utaona kila mahali. Yeah, tusaidizane, tusupportiane. Ningependa kuwashukuru sana kwanza wa Kenya, kwa sababu tangu nifike hapa mimi vitu zangu zimegrow. YouTube imegrow, Facebook imegrow, Instagram imegrow, nimepata followers wengi. Nawashukuru sana wa Kenya ndugu zangu. Yeah. Ningeomba pia muendelee sasa kunishikilia, muweke support zenu. Niko hapa kama msanii ambaye anajisimamia, siko kwenye management yoyote. Siko under label yoyote. Najisimamia mimi kama mimi mwenyewe. Yeah. Na kama kuna mtu yote ambaye anataka kuinvesti kwangu, karibu. Niko hapa. Naweza sema nini? Mtaji wangu ni sauti na mashairi yenyewe. Yeah. Tutafanya kazi, tutakubaliana na tutafanya kazi. Mshikilie tu kijana yenu. Tushike East Africa na muziki wetu East Africa ufike mbali sana, au sio? Kitu kama hiyo. Bro, tukienda kumalizia, ningetaka ushout out producer wako na pia Uncle Mesh Mazi. Anaitwa Enrique Pro. Huyu ni Enrique Pro. Kameramana kwa wapi? Huyu ndio producer wangu. Tulitoka mbali sana na yeye. Ametoa wasanii wengi sana, siwezi kuwataja. Wakina Sat B kutoka Burundi naye amewainua. Nakumbuka hata Raiza alipata funzo kutoka kupitia kwa huyu kijana. Raiza huyu sasa yuko Wasafi. Enrique Pro ameinua wasanii wengi Rwanda. Aminu wasanii wengi hapa Kenya amefanya na wakina ni Guardian Angel, wasanii wengi wakina Willipo aliyofanyia muziki hapa. Na huyu ni Uncle Mesh, bosi mwenyewe, the boss mwenyewe bana. Pia yeye ni producer. Acha kuje pia tu salimia, utasikia sauti zao. Kwanza tuanzie na producer. Yes, yes. Nakuaje, nakuaje bro? Fiti sana. Majina ni nani bana? Mimi kwa majina naitwa Enrique Ndaishimie. Kwa jina ya kazi sana ya kisanii, mimi naweza sema pia mimi ni msanii, sababu pia mimi naimba, mimi ni producer, na jina ya producer ni Enrique Pro. Hiyo ndio jina ambayo nilipatiwa na wasanii wa Burundi. Waliweza kunipatia hiyo jina ya Enrique Production.
Ndiyo sasa mimi naitwa Enrique Pro. Kazi yangu ni music, production, instrumentalist. Kila kitu nafanya kuhusiana na music. Hiyo ndiyo kazi yangu nafanya full time. Brupe mesikia unacheza instrument sita bana. Mimi naweza cheza acoustic, naweza cheza bass guitar, nacheza drums, nacheza keyboard, bado na produce, au sio? Alex, tumeshukuru sana mazee kwa kukubali pia tukuoji mazee. Tunaona unafanya kazi poa na huyo msanii hapa hivi. Yeah. Producer, kuna producer mwingine lazima akuje pia ama inakuwaje bro? Uncle Mesh mwenyewe. Niaje? Niko salama bro. Yeah. Waziwazi nikombea waziwazi unasema vipi jo? Ndio ndio. Waziwazi. Vipi bro? Uko freshi? Niko freshi kabisa. Kama kalamboda. Eh. Ndio ndio. Ala izambia viewers wazee ni nani? Yeah. Yeah, vile mmesikia Enrique bro anasema si tunafanya kazi pamoja na tunasema kwamba tunafanya kazi mzuri. Kwa hivyo kama unatutafuta utapata contact setu hapo ili tufanye kazi pamoja. Yeah. Naweza waguzia jina ya studio na pia location mahali mko, alafu contact mtawadropia pale kwa video. Yeah. Yeah, studio iko Kiambu, sehemu kunaitwa Krikiti. Ukikuja pale tu kuna ama ukisearch kwa Google kuna nyumba inaitwa Family Court. Ukifika hapo utaweza kuelekezwa studio iko wapi. Na kazi tunayo, si kwamba tunapatisha kwa hii kitu. Kazi tunayo, kazi mzuri. Vile umesikia, mimi ni Mkenya, but nimeshikana na wenzangu ambao ni wa Burundi. Tunaleta vichwa pamoja ili tutengeneze kazi mzuri. Kwa hivyo ukifika mahali hapa, tuna uhakika ile kitu tutakupatia itakubalika. Yeah. Others, thank you so much, Uncle Mesh. Yeah. Asante sana. Ninasema tu, karibu studio. Yeah. Karibu studio tena. Yeah. Others, viewers mazee, thank you so much kwa kuendelea kusupport content yetu by watching, subscribing and sharing, na tunawaahidi tuendelea kuwaletea more and more and more content. Naweza ambia viewers, mafans wako wa subscribe to the Culinary Counter. Yeah. Munaweza kusubscribe na iko hivyo. Yeah. Watapata burudani hapa. Watapata burudani. Burudani iko. Okay. Yeah. Safi sana. Acha tusikia kama wataweza kutamka hiyo jina. Culinary Counter. Ambia mafans wako wa subscribe to the Culinary Counter. Mafans wangu wa music, msubscribe kwa Culinary Counter. Mfollow, mshare, mfanye comments, kila kitu hapo. Na itakuwa fiti sana. Pia mimi nakuangalia studio, inaitwa Magic Production. Producer mwenyewe ni yo mimi, naitwa Enrique Pro. Nafanya ukitaka kutengeneza ma hip hop, ukitaka kutengeneza trap, ukitaka kutengeneza zouk, ukitaka kutengeneza ama piano beat, zote niko nazo, kila kitu mimi naunda. Okay. Karibuni sana. Namba yangu mnaweza ipata ni 07 58 29 52 90. Hiyo ndio namba yangu mnaweza nipata. Trap, crank, afrobeat ama piano, zouk, kila kitu mimi natengeneza. Kila mixing kitu kwa pamoja kabisa. Safi sana. Emery, ambia mafans wako bana wa subscribers yetu the Culinary Counter. Culinary Counter kama kawaida, kama dawa, au sio? Mazee, mafans wangu wale ambao ni tumeshakuwa connected. Mazee, Culinary Counter nayo pia enda msubscribe. Mwache comment zenu na mshare. Hiyo ni ikifike far. Ndio zile kazi ambazo tunazofanya ziwafikie kwa haraka, au sio? Safi sana, inshallah.